Kenya ni home songs record. Kulima mumelimwa sasa mnaonewa, kutomefikia wakulima. Hali ni mbaya, leseni ya matunda, mboga hela ni nyingi. Haki zetu zimeenda wapi? Kutuma school kama ulidhani mkachagua ana tulundi wa peke. Jua kwamba chakulima tumefikiwa, sasa macho yote ni kwa Murara, Murara. Leseni 10,000 kwa neema tulipie kuweza kupanda mboga na matunda na vipimo vya udongo. Bei inapanda, utalipa 2,500 kwa vipimo vya maji. Mkulima kalipia 4,700 cheti cha certification 5,000 lazima. Leseni ya wadudu 60,000 je, ni haki? Ni mboga unanunua, lazima uinunue kwa mama mboga liye na leseni. Ukikosa jela utakiona, wapi haki kwa mkulima? Wakulima mumelimwa, sasa mnaonewa, kutomefikia wakulima. Hali ni mbaya, leseni ya matunda, mboga ya nini? Haki zetu zimeenda wapi? Kutuma school kama ulidhani mkachagua ana tulumiwa peke. Jua kwamba chakulima tumefikiwa, sasa macho yote ni kwa Murara, Murara. Kila hatua hela, hela, kila kitu ni hela. Ihali kwake mtu kila hatua ni hila, hila. Mkulima aenda wapi? Jaa inauma kila pembe, tunadai haki, tunataka uhuru. Hali ni ngumu, sasa tunasema Ruto lazima aende, yeah. Wakulima mumelimwa, sasa mnaonewa, kuta mefikia wakulima. Hali ni mbaya, leseni ya matunda, mboga ya nini? Haki zetu zimeenda wapi? Ulidhani mkachagua ana dhulumi wa peke. Jua kwamba chakulima tumefikiwa, sasa macho yote ni kwa Murara, Murara. Kila tuwa hela, hela, kila kitu ni hela. Kenya ni home songs records. Kila tuwa ni hila, hila, kina umkulima. Kila mkulima linde wapi? Ja inauma kila pembe, tunadai haki, tunataka uhuru. Hali ni ngumu, sasa tunasema Ruto lazima aende. Wakulima mumelimwa, kila kitu ni hila, haki yetu tunadai. Wakulima tupiganya mabavu na mizigo.